is it's Happy Hour Switch TV, man. And I promise you a surprise. We got a surprise for you because this is the final show, as I said earlier. Because you're just tuning in, Musilie. We'll be back as soon as this global pandemic is put under arrest. Sasa. So we have three rappers in the studio. Bogi, Genji, Wagwan. I'm getting a microphone. Ambia watu wa nyumbani mambo vipi? Militana hapa Mbugi Genje. Yeye. Lajo pukitudigi marima. Bua! yo, Guzman hapa, Guzman Teddy. Nataka niwa big up nyi wote wenye mko tuned in. Yeye. Asmaditing ataki no. Ya man, nataka kuwa big up mkitudigi hapa kwa mbulu. Ola. Yo, man, it's crazy. So this is about to be a battle, but before that, we need to get to know these guys a bit better. We've been seeing their videos, maze videos, eno zimekuwa ziki, bamba sana, pale mtandao, Bogi Genje, let's get to know you guys. Genje kwa wale ambao haelewi lugha, inamaanisha nini? Hey, Genje inamaanisha jo, the baddest unit. Gang, Genje ni gang. Alright, namna wakilisha mta gani? Umoja, 3560. Nyote me kam toka yo mta? Yes, yote tuna represent 3560. Okay, namlipatana kivipi? Tumejua na kutoka tukue mavijana. Mwaka jana tumegrow pamoja, sasa tumepatana juzi. Uh-huh. Tumetona pia mbali siki muziki peke yake. So friendship kwanza alafu biz. Na biz iko aje? So far kwenye industry. Biz inatupeleka tu sawa. Iko fit, mafans wana respond vitru. Kufiti mbaya na naweza washutu endelee hivyo hivyo. Mbogi Genje. So we're about to split the gents because we're about to do a battle. So nominee wa blue team ni yupi? Aya basi chukua microphone. Somebody things ngia pale just for the moment. So we have two MCs left on set. Blue team going head to head against the red team. Sasa, so those are your teammates. So muwashangilie sawa. Come on. Hii hakuna ticha cha nini ama nini, hapa ni game ni kukill. So for now, usi teammate wako, sawa, you know, isi Genje, in your position, I hope we are together. Now, kuna rounds mbili, kuna round moja ya hip hop, tusikie skill yenu, alafu kuna round moja ya genge tu. Hapo sawa, kila mtu apewe, how many bars, kama nane, nane, sawa, kisikie inspired, neza piga 16. DJ akigwara, unapiga hip hop, anagwara, unaingia hip hop. Yo ni round one. Tunaingia genge tone, akigwara, unaingia genge tone, alafu tunasema nani ndio mshindi. Remember points ni 10. So you need to win 10 points for your team. Muko tayare? Alafu mgo hard, sawa? Then just do easy. Chafueni, Bogi, Genji. Let's go, me study, baby. Step up to the mic, go hard. Amilitan D. G. Awadu Den. Ati. Ola ghetto youth, Mandi ghetto militant. We have to go hard, we have to mosh them. Waki na wongu mi break zeni ma head bad. Atu wa dugi na ukati ni mangiso. Leta waga ni kupeleke moja. Tiang bar ya kipanga ni ya kukbe. Alright, pick it up, let's go. Kutekova wajue sindo shata. Sisi kitarajo bila nati. City cola request ya kishada. Mana go hard, daddy mtaguaya. Cash money look fisa na magwanda. Come slow Friday ni menyanya. Napika juga ni washike za kinine. Ndoka kileto meze huyu ni guzi. Aya, you ni round one. Aya, pull up DJ round two. You ready? Scratch that, let's go. Pick it up. Muslim teaspoon ya kibla. Nip ni dibla ile genje. Kwa sitting wachari yangu na warazi. Wachai kuwa kata tukizie. Wadi anajua si udu. Wakimuoka tunawo kusafisha. Waka nisiwa dosho kwa warena. Wadie tukipani lagunya. Kwa sheti mabompa ni buakala. Wakimuoka tuko lao. Let's go. Sito better than the rest. Even better and better than the best. Nata kama bado sini ma guest. Sina baki mmecheza ka request party. Wecha patizi mina kamka guichi. Jize and itabaki mindo sensi. Cheki ma hater vile wamecha kwa menda. Wana dai niyo mbido zita waka. Aaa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 a
kabla hata DJ yani judge wetu wa leo aseme itakuwa vipi, ameona namna gani, tuache tupate feedback kutoka kwa Flow. Blue team nasemaje, mwakilisho fiti ama mtuwakilisho fiti tu fiti hapo hivyo Kiislamu sinarada. Narada. Red team nasemaje, horror na no, unataka hata ku dance hapa nini? Mtu wangu. Yo. Chevrazi wapi? Unasemaje? Hizo sheng kwanza jo. Hiyo sheng zake jo nasema. Aja, kuna kitu moja umesema sijashikanisha. Buakala. Buakala. Yoni yetu. Fiti. Yoni nini bro. Buakala jo ni vitu bigi bigi. Buakala bigi. That's a new word. Kara siyo happy. I'm telling you buakala ma vitu bigi bigi. Kama heavy heavy. Kama pake nini. Aya, DJ Kalonji wende kusema. Aya, mina wapatia tu kubole. Hata mimi nimetoka Islando lakini ya eh. So kila mtu kubole kubole. Kubole kubole. Hakuna mshindi yani. Hakuna ule amekill zaidi ya mwingine. This is also your opportunity kutuhita pale kwenye social media. Tumbie, rapa yupi mwona mewakilisha wa reti. Tupe maneno happy. Okay, the sukos ni the same basi. Kwa hivyo ni 5-5 on top of 40, that's 45 a piece. It's still a tie. But don't you fret, we have one more challenge coming up shortly. Kabla mwache, iset, kuna kitu labda mgependa kusema? Kuma fans pale. Tupigie freestyle. Mbani. Mimi kwa na Dejo, mwendele kutupatia, support enye metupatia. Labda naweza change mind. Na director ananiambia kuna ma request zinaingia za wasa wapatie ngoma, so labda mwisho ya show lazima mperform hiyo ngoma mbichi sawa. Kabisa. Yes, keep it locked to Switch TV. This is Happy Hour. Don't you go away.